Mara, habari jambo? Jambo. Maana huu mguu ulikuwa unakuja kwenu. Afu wewe, kwa nini unapenda kuchelewa kuja shule? He? Ila sio mbaya, maana yake umenipunguzia mzigo. Baada ya kuja kwenu tena, wewe ndio utapeleka. Shika huu mzigo. Huu mzigo unauona eh? Naomba umfikishie baba yako. Maana yake wewe nakujua wewe. Mfikishie baba yako. Aone uo utumbo wako, manake umekuwa wa mwisho. Wa mwisho? Wewe vipi? Hivi yako, ndoto usiku na ndoto mchana bila sema kweli. Inategemea na ndoto yenyewe. Sasa wote wadumukia kisimani hapa kuna kisima. Hamna. Au wote mimi nimeokota gari, kuna gari mawe kuona linaokotwa. Sasa mimi nimeota ndoto waziri anasema shule zifunge, nani huyu? Nani mheshimiwa Harrison Mwakembe? Sio huyu. Huyu waziri wa michezo. Nani? Nani? Dr. Kibwagala? Sio huyu. Eh. Nani? Nani sasa? Unani nani? Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ehe, ndio huyo huyo. Nimeota katangaza shule zifunguliwe. Eh, siku ya kwanza ndugu na shule tumefanya mtihani. Matokeo kutoka tu nimekuwa wa kwanza. Anko, kwani ndoto ya kweli sio ya kweli? Hiyo ya kweli sasa, hiyo kweli. Hivi kwa mfano. Kwa mfano lakini. Hata nikiota nimekuwa mwisho. Ungekuwa mwisho kweli? Nimefanya.